Karibuni ndugu, jamaa, marafiki na wadau wote wa udhamini wa elimu ugaibuni. Mimi hapa kama kawaida yenu ni Bwana Makulilo, na ninapenda leo kuzungumzia swala moja wapo ambalo ni muhimu sana la udhamini wa elimu ugaibuni. Na kitu kikubwa katika siku ya leo au katika kipindi hiki, ninapenda kuzungumzia kwa kiasi kikubwa kuhusu udhamini wa elimu kwa shahada ya kwanza, yani bachelor degree. Nimekuwa napokea mambo makubwa au maswali mengi kuhusiana na watu ambao wanataka udhamini wa elimu ya juu, hasa katika level ya shahada ya kwanza, yani undergraduate degree. Sasa ninakuwa na wakati mgumu sana kumuelewesha mtu mmoja mmoja ni kwa nini au inakuwaje tunapozungumzia udhamini wa elimu ya juu kwa shahada ya kwanza. Sasa basi, ninapenda kutoa maelezo haya ambayo yanaweza kuwa ya msaada kwako wewe au kwa ndugu au kwa rafiki yako au jamaa mwingine yote ambaye anapenda kupata maelezo haya. Nitatoa maelezo ya ujumla kuhusiana na udhamini wa elimu kwa shahada ya kwanza, alafu pia nitaweza kutoa udhamini maalum ambao unatolewa na baadhi ya vyuo kwa shahada ya kwanza. Kitu cha kwanza, kabla sijaweza kuanza kutoa maelezo ya kila scholarship inakuwaje au kwa udhamini specific inakuwaje, ningependa kwanza kuweza kukuelewesha wewe kwamba tunapozungumza swala zima la udhamini wa elimu ya juu, hasa nchi za ugaibuni ambapo udhamini huo unatolewa ni maalum kwa niaba ya wanafunzi wanaotoka katika nchi zilizoendelea, ni udhamini ambao unakuwa na mashindano au ushindano mkubwa sana. Kunakuwa na competition kubwa sana kati ya waombaji. Hii inatokana na nini? Ni kwamba inapotangazwa udhamini wa elimu ya juu, fahamu kabisa kwamba sio wewe peke yako ni muombaji, sio wewe peke yako ambaye unataka elimu, sio wewe peke yako ambaye unataka fedha toka katika nchi au vyuo husika uweze kwenda kujiendeleza kielimu kwa faida yako binafsi na kwa faida ya jamii yako. Kwa hiyo udhamini wa elimu ya juu ni udhamini ambao unakuwa na ushindani mkubwa sana. Hapo tukubaliane kwa watu wote. Sasa basi, inapokuja udhamini, kuna udhamini wa shahada ya kwanza na shahada ya pili na ya tatu, yani bachelor degree, masters, PhD. Sasa unapoweza kuzungumzia udhamini wa shahada ya kwanza, kuna tofauti kati ya udhamini wa shahada ya kwanza na shahada ya pili na kuendelea. Na vitu vifuatavyo vya msingi sana kuvifahamu. Swala la kwanza ni lugha ya kufundishia. Nchi ambazo hazizungumzi Kiingereza kama lugha mama, lugha ya taifa, katika nchi hizo huwa kuna ugumu kwenda kusoma kwa mtu ambaye anatoka nchi ambazo kama vile Tanzania au Kenya, Uganda na nchi nyinginezo. Ugumu huo kama nilivyozungumza kutokana na lugha. Ukienda nchi kama ambazo lugha mama ni Kiingereza, mfano uende Uingereza, uende Ireland, uende Scotland, uende New Zealand, uende Australia, nchi kama hizo elimu kuanzia chekechea mpaka PhD inafundishwa kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu ndio lugha yao. Lakini sasa unapokwenda katika nchi ambazo lugha mama sio lugha ya Kiingereza, katika nchi hizo lugha kuanzia chekechea mpaka shahada ya kwanza inakuwa ni lugha ya nchi husika. Ukienda Ujerumani, lugha inafundishwa mpaka shahada ya kwanza ni Kijerumani. Ukienda Holanzi, Kiholanzi kinafundishwa. Ukienda Hispania, Kihispania kinafundishwa na kwingineko katika mazingira ya namna hiyo hapo. Na sasa ili uweze kuchaguliwa kwenda katika upate udhamini katika nchi hizo na kusoma kama shahada ya kwanza, basi inabidi uelezee kwamba ni kweli unahakikisha kwamba unaweza ukasoma na kufaulu kwa lugha inayohusika. Ukienda Kifaransa, lazima uoneshe kwamba kweli unajua Kifaransa na unafanya mtihani kuonesha Kifaransa. Kama kwa mfano ulivyo katika mtihani wa Kiingereza, ile test of English as foreign language, basi utafanya mtihani wa version kama namna ile pale. Kwa Wafaransa wana mtihani wao, Wajerumani wana mtihani wao na vigezo vyao. Kwa kitu cha namna hiyo, kwa hilo linapunguza waombaji, kwamba kwa sababu wewe kwa mfano ni Mtanzania unajua Kiswahili na Kiingereza, unakuwa umebanwa nchi za kuomba. Utaomba kama shahada ya kwanza nchi zile ambazo Kiingereza ni lugha mama, lugha ya taifa. Kwa hiyo tunazungumzia Marekani, tunazungumzia Canada, tunazungumzia New Zealand, tunazungumzia Australia, Scotland, Ireland na Britain yenyewe. Kwa hiyo ni nchi ni chache kwa ujumla. Sasa je, inapokuwa na nchi chache, basi na scholarship zinakuwa ni chache vile vile. Kwa sababu
zinapozungumzia masters na PhD nchi ni nyingi, ambapo katika nchi hata kama lugha sio mama ya Kiingereza, basi ukienda katika nchi zile masters na PhD wanafundisha pia kwa lugha ya Kiingereza. Ukienda Ujerumani unataka kufanya masters au PhD, postgraduate au postdoctoral, utaweza kufundishwa kwa lugha ya Kiingereza, japo kwamba lugha mama ya pale sio Kiingereza. Kwa hiyo hiyo inaongeza nafasi kwa waombaji kwa level ya masters na PhD, lakini inaweka ufinyu katika lugha ya katika level ya ushahada ya kwanza ya bachelor degree. Tumeona kitu cha kwanza ni lugha. Kitu cha pili ni nini sasa? Kitu cha pili ni kwamba kinapokuja ni wadhamini wenyewe. Sina sababu za msingi, ila ni maoni yangu binafsi, ni kwamba wadhamini wa elimu ya juu kutoka hizi nchi zilizoendelea wanapendelea sana kutoa udhamini kwa watu wa level ya masters na PhD. Ni kwa nini wanapenda kutoa udhamini kwa watu wa level ya masters na PhD? Sababu kubwa ambayo mimi naiona ni kwamba unapomchukua mtu wa masters na PhD, ni kwamba watu hao wanahakikisha, wanaamini kabisa kwamba wanakuwa wamepevuka kwa kiasi kikubwa sana. Wanaweza kutoa msaada mkubwa katika chuo husika au katika nchi husika waliopo, either kwa kufanya utafiti research au katika contribution yao katika any other development projects nchi ile inayo au chuo husika kinacho. Lakini hatuwezi kuondokana na kwamba, kwa mfano ukichukua level ya masters na level ya masters na undergraduate, undergraduate unapoenda unaenda kufanya masters miaka mitatu, bachelor miaka mitatu au minne, lakini ukienda masters nyingi ni mwaka mmoja, miaka miwili. Kwa ni ubora wamlipie mtu huyu ambaye anaenda akaweza kufanya masters kwa muda mwaka mmoja, lakini mkapa watu wa ulio watatu kuliko nikumpa mtu mmoja miaka minne. Lakini hiyo watatoa kwa mtu wa PhD, kwa sababu mtu wa PhD kuachilia kuja pale tayari ni mtu mwenye uzoefu mkubwa, anaweza kufanya research, anaweza kufanya publication, akaipa uwezo mkubwa sana, akaisaidia sana chuo katika kufahamika kimataifa au katika miradi mbalimbali chuo au nchi husika inakuwa nayo katika nchi husika. Kwa mfano unapozungumzia mfano Netherlands, kupitia Nufik program wanapenda kuwapa udhamini watu wa masters na PhD, lakini watu ambao ni wafanyakazi. Lengo kubwa ni kwamba unapotaka kama mtu mwenye masters wanajuta kurudi, tayari utakuwa katika sio entry level of your employment, utakuja katika mid and top level position ambazo zinaweza kuleta faida kubwa katika nchi unayotoka. Sasa hiyo ni kitu kingine. Sina maana kusema kwamba ni kitu ambacho hakiwezekaniki, no, ni kitu ambacho kinawezekanika, lakini nafasi zitakuwa ni chache sana. Sasa unakuta kwamba vyuo vingi kama vyuo vinatoa kipaumbele katika watu wa masters na PhD kuliko undergraduate. Sasa basi nazungumzia sasa udhamini specific wa chuo kimoja wapo. Chuo hiki ni inaitwa Liberea College. Hichi chuo nataka wapeni taarifa zake. Ni chuo kimoja wapo Marekani ambacho kinatoa udhamini kwa wanafunzi wa international, wanafunzi kutoka nje ya Marekani, hasa wanaotoka katika nchi zinazoendelea. Na udhamini huu unaweza kumsaidia mwanafunzi kusoma shahada ya kwanza. Kama nilivyozungumza, ni vyuo vichache mno ambavyo vinaweza kutoa shahada ya kwanza kumpa udhamini mtu. Sasa hiki ni mojawapo. Berea College ni chuo kiko wapi? Chuo hiki kiko katika jimbo la Kentucky, ambalo ni jimbo mojawapo liko East Coast, upande wa mashariki, jirani na Ohio, jirani na West Virginia. Sasa katika chuo hiki cha Berea, ni chuo ambacho ni cha muda mrefu sana, kimeanzishwa mwaka 1855. Kwa hiyo ni chuo kikongwe, sio kwamba ni chuo cha mtaani ambacho watu wanaweza kadhani kwamba ni chuo kidogo. No, ni chuo kimoja hapo kikubwa. Na program gani zinazotolewa katika chuo hicho? Katika upande wa bachelor degree, program zinazotolewa ni kwamba ni nyingi mno. Kuna accounting, African and African American studies, agriculture and natural resources, Appalachian Studies, Applied Science and Mathematics, Art History, Art Studio, Asian Studies, Biology, Business Administration, Chemistry, Child and Family Studies, Child Development, Communication, Computer and Information Science, Dance, Economics, Education Studies, Education which is elementary certification, Education Middle Grades Mathematics Certification, Education Middle Grade Science Certification, Education Teaching and Curriculum, English Literature, English Writing, Environmental Studies, Finance, French, German, Health Studies, Health Teaching, History, Industrial Technology Management, International Politics and Policy, Latin, Management, Marketing, Mathematics, Music, Music Education with Instrumental Emphasis,
music education with vocal emphasis, nutrition food studies, peace and social study, peace and social justice, philosophy, physical education, physics, political science, pre-dental, pre-law, pre-medicine, pre-veterinary medicine, psychology, religion, sociology, Spanish, sustainability and environmental studies, teaching and curriculum with certification, technology and industrial arts, theater, women and gender studies. Kwa hiyo kuna program nyingi sana ambazo zinatolewa katika chuo hiki. Sasa basi, wenyewe wanasemaje? Unapokuwa international student, ukiomba katika chuo hiki, unapewa udhamini. Sasa kinazungumzaje? Ukiangalia hapa unasema kwamba cost and financial aid for international students. Kwa hiyo unapoenda kwenye ukifungua website ya chuo hiki, unakwenda kwenye prospective students. Ukienda kwenye prospective students utaenda kwenye admission. Katika admission kuna sehemu specific ya international students. Kwa sababu ukiapply randomly watakutreat kama Marekani na hivyo inabidi ulipe ada. Sasa utaenda kwenye specific kwenye page ya international student. Na ukifika pale wameandika kitu vifuatavyo. Inabidi nisome ili uweze kuelewa. Berea College is the only school in the United States that provides 100% funding to 100% of enrolled international students for the first year of enrollment. This combination of financial aid and scholarships offsets the costs of tuition, room, board, and fees. In subsequent years, international students are expected to save $1,000 per year to contribute towards the expenses. The college does provide summer jobs to international students so that they may meet this obligation. Accepted international students are expected to pay $50 as interest fee and $2,200 deposit to confirm their enrollment. This deposit can be used by international students for certain expenses during their 4 year of enrollment. For students who are unable to pay all or part of the or the portion of the deposit, additional financial aid is available. All international students are provided with a paid on-campus job through the college work program throughout the academic year. Students may use their wages, which is about $1,400 for the first year, to cover personal expenses. So I'm going to break down here. Nikweli, it is the only school in the US ambayo inatoa 100% funding kwa 100% all enrolled international students. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba unapoomba unatoa entrance fee $50, then utaweka deposit to confirm your enrollment ambayo ni $2,200. Lakini wamezungumza kwamba students who are unable to pay all or portion of the deposit, additional financial aid is available. Kwa kama huna, still utakuwa financial aid. Lakini vile vile hii deposit unaiweka, sio kwamba inaenda shuleni, utarudishiwa katika the 4 year period. Utakuwa unapewa hicho kipindi, kwa mfano unakuwa labda unahitaji kununua baadhi ya laptop au unanunua baadhi ya vitu fulani. Kuna any other expenses ambazo kama for student fee, mambo mengine, itakuwa ya ela natolewa katika hiyo $2,200 umeitoa. Kitu kingine, hii hapa, the combination of financial aid and scholarship zinaweza kukupa, zakupa cost of tuition, kwa hutolipa ada, room, utapewa chumba, board and fees, kwa gharama chakula na gharama za nyinginezo, kwa mfano student union fee, library, makolokolo yote pale yamekuwa included humu ndani. Kwa hiyo, maana yake ni kwamba ni 100%. Lakini sasa, kuna personal expenses. Ukisema unataka kununua mfano peni, unataka kununua shati, unataka kununua sijui viatu, hizo ni personal expenses. They are not expenses related to cost of education, which is tuition, fees, room and board. Kwa sababu ziko nje ya pale, sa chuo kinakugarantii wewe kitakupa kazi ambapo ni on campus job, ambapo utakupatia hiyo ni guarantee, hiyo student watapata wages ya $1,400 ambayo itaweza kusaidia
kwa kuweza kununua vitu vidogo vidogo hivyo hapo na vile unaweza kusoma. Na kitu kizuri katika hiki hapa, hakuna guarantee, hakuna instruction or restriction kwamba lazima unapomba chuo hiki ni lazima uombe program fulani. Kwa katika hizi program msije zaidi ya program 20, lazima utakayoomba yote ile pale ukapata, basi utaweza kwenda pale. Kwa ni kitu cha msingi kwa kuangalia kitu cha namna hiyo hapo. Sasa basi, admission, nini kinachotakiwa? Kitu cha kwanza kinachotakiwa ni international application for admission and scholarship form. Kwa hiyo kuna application form unabidi uijaze. Kuna financial questionnaire lazima uijaze, ni form moja kwa financial questionnaire. Then kuna official secondary school records, unabidi utoe vyeti vyako kwamba umepata nini, umepata nini katika vyeti vyako. Ukiwa na continuous assessment nzuri zaidi. Then lazima uwe umefanya mtihani official scores from at least one of the following. Either umefanya kuna mtihani wa lugha kati ya mtihani wa lugha au kuna mtihani mwingine wa Kimarekani wa admission. Ukitaka kufanya mtihani wa lugha ni mtihani wa 12 ambao ni Test of English as Foreign Language au International English Language Testing System LTs, ni mtihani wa Waingereza. Na max grade ulipata kiasi gani kama ukitaka kufanya mtihani na hiyo hapo. Kama ukifanya mtihani huo basi, wameandika kabisa hapa kwamba grade, kwamba wame specify kwamba endapo ukifanya mtihani huo wa Kiingereza, kama ni mtihani wa LTs ule wa Kiingereza, basi upate kuanzia 5. Scores zile pale ni huwa ni mtihani wa Kiingereza ni 0 to 10. Kwa hiyo mtihani huo uweze kupata max 5. LTs must have a minimum of 5 in all subscores. Na wanavyosema subscores wanamaanisha ni English speaking, reading na listening and writing. Na kama ukifanya 12 iko aina 3. Kuna yule mtihani unaitwa IBT, internet based test, CBT computer based test na paper based test. Kwa kama ukifanya internet based test upate 61. Kama ukifanya computer based test upate 173, kama ukifanya paper based ufanye upate 500. Ni mambo ya kawaida kupata max hizo. Lakini kama hutofanya, basi kama hutaweza kusubmit either of these two, moja kati ya hiyo, basi inabidi uweze kusubmit either ACT au SAT. Hii ni mitihani, ni kama vile matriculation kwa ya kuingia chuoni. Kwa inabidi ufanye kitu cha namna hii hapo. Ushauri wangu kwa Mtanzania ni rahisi kufanya ule mtihani wa Waingereza na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni vizuri ufanye ule pale. Sasa basi, ukishafanya kitu namna hiyo hapo, then uwe na two letters of recommendation. Moja either ni current or former teacher, na nyingine kama unafanya kazi ni vizuri kitu namna hiyo hapo. Na then financial reference form, na kuna option form, financial circumstances form, unavijaza vitu namna hiyo hapo, unavituma. Deadline ni lini? Kawaida kila mwaka deadline ya Berea College ni tarehe 15 Januari. Kwa tarehe 15 Januari, najua ni siku chache zimebaki, siku kama 3-4. Kama umesha kufanya mtihani huu, submit. Na hata kama hujafanya, ni vizuri usubmit application yako, then unaweza kucomment kwamba mtihani tarehe ya kufanya mtihani mimi ni tarehe ya mbeleni, kwa unaweza kuconsider, kwa sababu admission ile ilikuwa na mimi unaweza kuchambua hizo form mwezi wa 3. Deadline ni tarehe 10, ni tarehe 15, lakini unaweza kuchambua majibu yote kama mwezi wa 3, mwezi wa 4 unapewa barua yako. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba apply Berea College, ni chuo ambacho kinatoa 100% funding for international students. Lakini vile vile kumbuka, sio kama utakukatisha tamaa, ni kwamba ni vizuri uwe umepata at least uko na division 1, ni rahisi kuweza kuwa considered hata 2 kidogo. Lakini kuna matokeo ambayo ni division 3-4 ni ngumu kuweza kuwa considered katika competition ya kuweza kuchaguliwa na kupewa full funded scholarship ya Berea College. Na hii sio kwamba ni wewe peke yako tuwazumzie, sio Mtanzania peke yako. Kumbuka kuna watu bara zima la Afrika wanaomba na wako qualified. Kuna watu bara la Asia, kuna bara la Amerika Kusini wanaomba. Kwa hiyo lazima uandae very strong application. Ukiwa na maswali unataka kuandika, labda umeandika basi CV yako, unataka kuandika sio nini, unataka mimi nikusaidie kufanya editing, usisite kuniandikia. Email yangu ni ernest_makulilo@yahoo.com. au ukienda kwenye blog yangu unaweza kutuma maoni yako pale nikaweza kukufanyia kazi. Kwa hiyo hiyo ndio Berea College ambayo ninaweza kushauri sana uweze kufanya application. Ni vyuo vichache sana Marekani ambao vinatoa udhamini kwa undergraduate. Endelea kuangalia Makulilo Scholarship Show.
ndazidi kufanya video nyinginezo kwa kuweza kuwasaidia na kuangalia na kuwaje. Okay, kwa heri mpaka baadaye tena, Makulilo hapa.